Kamiti ya meba ikumi na umwe ya Senate iria irathuthuria ikuu mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi niikinyirie mwena uyu niguo kwenjera uuma wa ndeto ino na kugeria kurigicura githiururi kiria kirigicirie ikuu cia andu 235 aria miiri yao irikitie guthikurio mutituini wa Chakama. Akiari ari wafishini shia governor wa county ya Kilifi Gideon Mungaro, Muikairiri te wa kamiti ino na uria nowe senator wa county ya Tana River, niwe Danson Mungatana, niugite nimehariirie kwambiriria uthuthuria wao, kuria matanyite gucemania na atongoria makanitha mwena uyu, maafitha ugitiri, andu aria othe makuruhanitio na njira imwe kana iria ingi igie githiururi gia Shakahola, hamwe na aira matiganite. Tunajaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi. Sisi sio kama vitengo vya kiusalama, sisi ni watu ambao tunataka all the information. Na tunatafuta pia solution ya hii maneno. Mungatana niugite ndeto ino niguo yohetie mafururi mangi thiini wa thi hamwe na guthukiria fururi wa Kenya ritwa riu akiuga nimekugeria uria wothe mangihota kuhitana na ciiko ta ici gukahanika matukuini meguka. So we are going to receive recommendations. We are at the very beginning. We are going to listen today. We are going to listen even religious organizations. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. Ohoni ugete kamiti ino ni gukorwo na giikaro na minista wa ukinyaniria Eliud Owalo kuria megukorwo magiikia riendekithia ria kwehererio mbica cia video cia Paul Mackenzie nenda-ini cia ukinyaniria. Tutauliza baada ya haya yote kufanyika ni kwa nini bado hii mitandao bado iko na mahubiri ya huyu ambaye aliumiza watu. Hata katika mitandao unaona bado kunatembea katika ma WhatsApp groups, katika TikToks. Mwenaini wake Governor Mungaro ni oriti kamiti ino itafanio uthuthuria wao na kinyi niguo kurehe uuma wa ndeto ino utheri-ini kuri muingi. Sasa kama mnavyojua Kilifi yajulikana mambo mengine. Ni Shakahola tu. Tumesahau mambo ya utalii, tumesahau mambo zingine. Hii Mackenzie, kesi ya Mackenzie. Iwe tu imefanyika hapa Kilifi, isurudiwe, isifanyike tena Kenya nzima.